TMA 2024 is getting hot, yani mambo yamekuwa moto na vitu viko sawa. Niko hapa na mwenyekiti wa kamati teule kabisa ya mheshimiwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, mwenyekiti David Minja. Kwanza kabisa ya David Minja, kwanza kabisa naomba waambie wa Tanzania pale, baada ya mchakato huu leo kufanyika, tutegemea tuzo kufanyika siku gani, na kutakuwa kuna delayment yoyote ile kama iliyotokea before, au mmejipanga na mpo tayari kwa ile ambalo mmelitangaza leo? Tumejipanga, tuko tayari. Kwanza nashukuru uongozi mzima wa Crown Media wa kufanya kazi na nyinyi kwenye kuhamasisha hizo tuzo. Tumejipanga kusema kweli, na leo hadi atangaza tarehe. Leo ni siku ya kutangaza nominations, kuanza kutangaza nominations. Kwa hiyo atangaza tarehe, lakini natarajia shughuli baada ya wiki 3-4 tutakuwa na siku maalum ambapo tutatangaza rasmi tuzo zitafanyika lini, na kutakuwa na zawadi gani, trophies zitaonekanaje, na kama kuna wengine kama wadhamini tutakumejitokeza. Kwa leo tumetoa nominations na tumetangaza venue ambayo itafanyika. Yeah. Kama mwenyekiti baba wa hili jambo, Watanzania walitamani kujua ni nini kilichotokea, delayment yote ile, kwa sababu kulikuwa kuna mchakato zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza tukastopishwa kwa sababu ya matatizo ya kimtandao kwa wasanii kusubmit kazi zao. Shida au tatizo kubwa lililosababisha matatizo ya kimtandao ni nini? Ni mitandao like networking, au ni wasanii mwaka huu pengine wamekuwa na mwitikio tofauti, labda mmezidiwa ile system kwa vile ambavyo mlikuwa mnawaza before? Hapana, ni mipango tu kusema kweli. Kwenye mchakato wote, kwanza nashukuru kwa kweli mtikio umekuwa mkubwa, submissions zimekuwa kubwa sana, lakini hatukuzidiwa na submissions, ni mipango ilikuwa inazidi mipango, labda niweke. Unajua kitu kizuri hakihitaji haraka. Kwa hiyo tulikuwa kwenye tunapanga hivi vitu vizuri zile vinakuja, either bani ni wadhamini, aba ni kama harakati kutafuta sponsors zaidi na wakubwa zaidi, because zinatoka kama delay. Lakini mimi ninachopenda kusema kwamba unajua siku zote bora kupakua chakula kiwa tayari. Sasa tuko tayari. Ndio maana turudi kwa umma, ili umma wafanye hizo nominations ziende kwa umma, wapige kura sasa washinde nani, afu tutakuja kwa kukabidhi washindi tuzo zao. Yeah. Nice. The throne ya Crown Media, sisi tulikuwa na topic, tuliuliza TMA mwaka 2024 zipo au hazipo. Naomba waambie, utujibie kwa Watanzania na kuuliza tena, TMA 2024 zipo au hazipo? Zipo. Zinakuja kwa viongo kikubwa zaidi na kutengeneza impact kubwa zaidi. Tuzo zipo na zitafanyika kwa ukubwa wake. Yes. Kama hadhi ya muziki wa Tanzania ilivyo. Mimi sina story nyingi sana na mwenyekiti. Tunatamani kusubiri kuona kitu gani kitafanyika na namna gani tutaenda kuheshimisha muziki wetu kwa level za kimataifa. Asante sana, na tunasubiri siku au muda ambao mpo tayari kwa ajili ya kutangaza tarehe rasmi ya kuweza kufanyika tuzo zenyewe za TMA. Asante sana, tuwe pamoja. Amina. Yeah, mwenyekiti wametujibia, tuzo zipo guys, so tusubiri. Asante sana.